Vumilia. Vumilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kitu ambapo hayawezekani kukishamini. Hakuna Mungu alikwenda mtu silipi kama kavai. Na nilimwambia sasa wewe amka. Hata leo nilienda kulala saa 11 nikamwambia bado uko macho. Basi nikajua sasa anaanza kukua. Haleluya. Nikajua sasa anaanza kukua. Haleluya. Usingizi sasa imeanza kutoka. Ameanza kuiga, ameanza kuingia sasa kwa imani. Haleluya. Mungu anasema like father like son. Kuna vitu vingine, if you need that anointing, if you are not sweating the shoes, you will get a photocopy. Kanisa Bwana sifi. Bwana pewe sifa. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Ukombozi yako kikamilifu sio muda ambapo utakuwa unafuatilia. Kwa Mungu siku ngapi? Ni kama siku ngapi? 1000. Kwa Mungu. Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kanisa Bwana asifiwe. Haleluya. Kati umeiwa imani ambayo Mungu anataka, unamwambia basi sasa tena. Eli alipoona imani hana shingo, alisindikiza tu maneno ya kinywa chako. Hivyo majira kama haya Mungu akutendea hoja ya moyo wako, akuomba maombi mengine. Wakati alikwenda laumu Penina, Eli pia alikuwa huyu kitu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana pewe sifa. Amen. Kanisa, unaona muda ambao mwanadamu anaishi katika dunia hii ni muda mchache sana. Mwaka ambapo mwanadamu anaishi dunia hii ni muda mchache sana. Inafika wakati ambapo sasa furaha itakuwa imetoka kwa mwili wako. Utakuwa unalia kwa magonjwa. Bwana asifiwe. Amen. Bwana pewe sifa. Amen. Kuna vitu ambapo kwa imani yako unaweza kusiri deal na heavens na kufinya shetani kwa kona na kuone Mungu amekupenyeza na uingie kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Maisha yako wakati unataili maisha yako mpaka wakikita kwamba umefinya shetani sawa sawa. Na pia unajua kwa wakati unafinya shetani akitoka kwa maisha yako na Mungu aingie, uanze kuishi maisha ya kiungu, maisha ya amani, pia wewe unasema kwamba wewe sasa ni mtu wa shetani. Praise God. Wewe tafuta Mungu sawa sawa. Usisikize maneno ya wanadamu. Wewe sikiza Mungu ananena nini. Na imani yangu inaruhusu Yesu kuingia kwa mahitaji yangu. Simama hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio kukwenda bila imani. Niko kwa point number 7. She recognized Jesus as the Savior, Redeemer, and a Deliverer. Hallelujah. Wakati ambapo unaingia mahali ambapo huduma ya Yesu inaendelea, that anointing you must recognize. That anointing that operates. If you don't recognize it, it cannot come out and deliver you. Cannot. Bwana asifiwe. Kuna mama moja juzi alipiga mtoto yake alipigana na mtoto ya jirani. Na jirani akakuja kwake akamwambia, mtoto wako amepiga mtoto yangu. Ni watoto tu size kama hii, lakini sasa yake ilikuwa imeshinda huyo kidogo. Sasa ili amani ipatikane, alidiscipline mtoto yake na kudiscipline mtoto. Kumbe shetani alikuwa anangoja tu kitu kitendeke ili aingie. Mtoto akaanza kupiga mama yake, akawa na nguvu ya mwenda wazimu. Mama yake akashangaa. Mimi nilidiscipline tu mtoto bila ametenda na mtoto wa jirani, na jirani akaniletea report. Lakini sasa sio discipline tena, mtoto sasa ni mwenda wazimu. Bwana asifiwe. Sasa mtoto anaharibu kila kitu kwa nyumba, ni mwenda wazimu, nguvu ni ya mwenda wazimu. Bwana asifiwe.
sasa sisi we cannot control. Inahitaji somebody with anointing. Akanipigia simu. Mtoto anapiga, anarudi kwa nyumba mwenye wazimu sasa. Nilipomwambia kwamba shika huyo mtoto ninaomba, anapogusa kichwa yake hivi na mtoto akanyamaza. Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Kwa maombi yangu ilifanywa mbingu ikafaulu kwa sababu imani ya mama yake. Haleluya. Praise God. Wakati ambapo unainua imani, huwa vitu zinatendeka instantly. Haleluya. Ninasema nini? Kwa mambo ya maisha ya mwanadamu, shetani huwa anatafuta tu mwanya. Kuna vitu zako mazuri shetani anaharibu ukiangalia na wewe hujui ni shetani ndiye anaharibu. Praise God. Wakati unapoishi mpaka ufungue macho yako kiroho, ujue kazi ya Mungu, ujue kazi ya shetani, hatua gani unachukua kama shetani anaharibu vitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Read verse 21. Verse 22. Nasoma katika Yohana 11 mstari wa 22. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kwamba ameshakufa, lakini hata sasa bado wewe ni Yesu. Bado ni mnyamiri kwako. Lolote ambapo utakayoomba Mungu atatenda. Haleluya. Kanisa Bwana asifiwe. Ndio ukisoma in the book of Ephesians, wakati wote unapokuja mbele ya Mwenyezi Mungu, usimpe shetani nafasi. Shetani nafasi tunampa kulingana na neno linalotoka katika vinywani mwetu. Hii mambo yangu ni ngumu, sijui kama itawezekana. Itawezekana. Ukishaweka lakini doubting, hiyo haiwezekani. Haleluya. Wewe wakati ambapo uko na mambo makubwa ukiingia katika nyumba ya Mungu, kama ambapo hii ibada ni yako peke yako. Haleluya. Kama hii ibada ni yako peke yako, anza kufyatuka hapa. Anza kudai. Kuna maneno mazito ambapo ukinena Mungu anashuka na kutenda. Haleluya. Kabisa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. The Bible says verse 22, but even now I know that whatever you ask of God, God will give you. I know whatever you ask of God. Bwana asifiwe. Yeye hawezi kumwambia Mungu. Kuna vitu ambavyo wewe hautamwambia Mungu akasikia. Kuna vitu zinahitaji kinywa changu kiamurishe kitimie. Haleluya. Kanisa Bwana asifiwe. When you are speaking like that, you are stirring the anointing that I carry. You are also presenting me before the Lord. Hallelujah. You are recognizing that I am a servant. I have power and authority that when I speak, you will be delivered. Hallelujah. Sasa wewe unakuja na mimi ndio umeunganisha jina yangu Super. Vibaya. Tena unataka that same person akuombee ukombolewe. Hiyo kwanza ukiingia, if you are a wise person, you repent. Hallelujah. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. You repent. Unajua mambo ya Mwenyezi Mungu ikifuatwa vizuri, unaona that content of the story of mother, it is short and very clear. Short and very clear. Hallelujah. Ni vile tu kufuata na kupata revelation yake, hiyo ndio ngumu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Anasema kwamba imeshatendeka, lakini bado ninaamini kwamba niko na nafasi kupitia kwako. Hallelujah. Mimi peke yangu siwezi, lakini imani yangu nikileta kwako, kuna kitu kitatendeka. Amen. Kanisa Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kuna kitu nataka kusema lakini sitaji mtu. Kuna mzee mmoja yuko hapa, bibi yake aliapply visa ya kwenda nchi ya kigeni, na date ambapo alialikwa Amerika, kulingana na appointment date ambapo alipewa kwa embassy, ilipitana na mwezi mmoja. Sasa ili demand another invitation letter iletwe
na that function ambapo aliomba nayo visa ilikuwa imepita. Akanipigia simu. Nikamwambia God is to be changed. Mungu akabadilisha na wakapata the right date of going to the embassy vile walikuwa wanataka. Bwana asifiwe. Unajua tu mtu ambapo sio imani, you might see ni kitu kidogo, sio kitu kidogo. Mungu kubadilisha. Wewe unacheza na watu wa embassy. Wale watu si wajinga. Wale watu ukifika tu pale kwa embassy, kufika tu pale utaona vumbi kama hii. Utaona atmosphere ambapo pengine utafikiri ni small heaven. Ndio utajua elimu ni nzuri. Kalamu ile vile inaandika pale na vile watu wameketi kwa kompyuta. Aje ulienda huko kwa embassy. Uliona na macho yako. Uliona ujinga pale. Bwana pesa. Kanisa Bwana sifiwe. Unajua saa nyingine tembea tu. Unaweza kusikia tu kitajwa embassy, unafikiri kwamba utaona vumbi vitu feli pale. Pale kila kitu isiyokoda. Wale watu ambao wako mahali pale wameongeza hata na macho ile. Wanaangalia hiyo kitu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akapindua na tena kwa cancel that letter na waandike nyingine. That is God. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu you cannot advise them. You cannot change their mind. They know what they are doing. Hallelujah. But God can change. Hallelujah. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hallelujah. Verse 23. The Bible says, Jesus said to her, your brother will rise again. Hallelujah. Yesu baada ya omba. Unajua wewe ukija nikikwambia kwamba Mungu anaweza kukutendea. Unasema baada ya niombe, baada ya ninene. Unataka vitu ambapo zimeongezwa na chumvi, ambapo zimeongezwa na ukora na ujanja. Mambo ya Mwenyezi Mungu haitaki hizi vitu za kutungwa atakuongezwa. Hizo ndio sababu zinanunuliwa mahali kajibu, zinanunuliwa vitu. Hizo ni akili za watu. Mambo ya Mwenyezi Mungu, if you have faith, it is simple and clear. Very simple. Hallelujah. Amen. Bwana ananiambia, aliniombea kidogo sana nikafikia kwamba itatimia, lakini imetimia. Inamaanisha kama haikutimia, maombi yangu yataumiwa sana. Wale washukuru. Unataka sasa watu ni wengi. Unataka mimi niwe mtu wa dini ambapo nataka riswa mpaka nianze kuvunja kupiga mkono mguu. Wale watu kwanza kuna viatu ya mguu ya gani? Mimi viatu yangu ni ya bata hivi viatu nzuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kuna hali pia unaangalia. Sasa hata maombi to be honest. Kuna saa nyingine mnalaumu hata landlord. Wewe umechukua loan, umejenga nyumba yako, umeleta tiles pale, alafu mtu anakuja tu na maombi kwa nyumba, hati sasa shetani anatoka. Reswa. Wewe hata hiyo maombi inaendelea lakini wewe unakasirika. Nyumba yako inaharibika. Maombi kisha afungwa sasa si maombi tena. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Mungu ni mjinga ambapo tena aweke maombi ya kwamba wewe pia unavunja mfupa yako. Bwana apewe sifa. Kanisa Bwana asifiwe. Haleluya. Kanisa Bwana asifiwe. Sasa mnataka madoido. Hizo madoido mwache. Hizo mtoke huko. Haleluya. Kuna mambo za Mwenyezi Mungu. Yesu akamwambia ninajua ataamka tena. Umeshaongea hivyo? Nimesikia. Mimi nikisikia, mbingu imesikia. Haleluya. Amen. Kanisa Bwana asifiwe. Amen. Bwana pesifa. Kuna vitu mengi hivi. Kuna pengine kunaweza kupatikana tu mtu mmoja wa imani. Pengine kunaweza kupatikana mtu ngapi? Mmoja. Na pengine pia inaweza kukosekana hata mtu wa imani. Inaweza kukosekana hata mtu wa imani. Huduma inaweza kuendelea ukahudumia watu, lakini watu wewe ndio unawaangalia, lakini kukosekana hata mtu wa imani hata ngapi? Mmoja. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kanisa Bwana asifiwe. Amen. Praise the Lord. Amen. Point number 8. She recognized Jesus as Savior, Redeemer, and Deliverer. Point number 9. When we express the necessary trust in Jesus, His word,
is to raise us from death to life, then restore our holiness and fellowship. When we express the necessary, imani kikamilifu vile inavyotakikana. When we express the necessary trust in Jesus, His work is to raise us from death to life and then restore our wholeness and fellowship. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Chochote hiyo ambapo ulikuwa unaona aibu, hiyo ataregesha. Hiyo ataregesha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ataregesha. Hiyo ataregesha. Kanisa Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ili hayo itimie katika maisha yako, kuna vile ambapo unavyofaa kukua. Wakati ambapo unatoka nyumbani kwako, this is how you are supposed to prepare yourself. Open my heart to faith. Open my heart to faith. Fungua imani yangu, moyo wangu ingie kwa imani. Unaenda kukuja, lakini you are a woman of faith, you are a man of faith, but your heart is not open. Bwana Yesu. Wewe unakuja kuna kitabu yako, unauliza kwamba sadaka niko nayo kidogo. Unatafuta sadaka. Sadaka ya kwanza ya kutafuta wakati unapokuja katika ibada, kwanza kuomba Mungu afungue moyo wako ingie kwa imani. Unakuja kama moyo wako imefunguliwa, uko na imani. Unakuja kama moyo wako tayari imeshafunguliwa, iko kwa imani. Mpaka uombe Mungu afungue moyo wako ingie kwa imani. Haleluya. Sasa wakati unapokuja imani, unaona in the book of Luke, mamake Yesu kana kwa arusi, she prepared people. Akamwambia licha kwamba divai imeisha, lakini ukiona Yesu yuko hapa, chochote ambapo atamwambia hiyo ndio mfanye. He was preparing their heart to faith. Haleluya. Ya kwamba atamwambia vitu zingine ambapo haini na protocol, lakini hizo ndio muamini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Mambo yako yote ambapo unaona inaenda kando, ruhusu kwanza zimeenda kando, ibada kwa leo wake, but when it coming, open your heart to faith. Haleluya. Sasa unakuja na imani ambapo kwa moyo wako. Bwana asifiwe. Sasa wakati umeshakuta kama umeandaliwa na imani kwa moyo wako, sasa unaruhusu atmosphere ya Mwenyezi Mungu kuja kwako. Hautaona watu hivi, wewe utaona Mungu akianza kutenda vitu zako. Jacob, mahali ambapo aliweka jiwe na kulala, alipolala usiku, aliona ngazi, akaona malaika wakipanda juu, wakishuka chini, wakipanda juu, wakishuka chini. Akasema kwamba kumbe Mungu yuko hapa. Sikujua kama Mungu yuko hapa. Kwanza uweze kujua. Praise God. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baada ya kutambua Mungu yuko hapo, akachukua jiwe akaweka. Akasema kwamba hapa si mahali pa kuachwa. Nimetambua hapa. Bwana asifiwe. Wakati ambapo uko kwa imani, you will see the things of God. If you are not of faith, this teaching will not deliver, will not change you, because they cannot benefit you. You don't belong to that hell. Hallelujah. Amen. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Akaomba, Jacob anaomba Mungu, mtu wa imani. Akamwambia Mungu, sasa kumeumana, lakini katika safari hii ukinilinda tu, mimi kunilinda na kunilisha na kunivalisha, nifike mahali ambapo ninaenda, mimi lolote ambalo nitapata kuna sehemu yako. Mungu anataka huyu ataonia nini? Hizo ni maongeo za imani. Haleluya. Amen. Hizo ni maongeo za imani. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ezra wakati anatoka Babeli,
watu ambao wanamcha yeye. Praise God. Sasa ilifika wakati sasa katika mkoba yake kuna silvers, kuna gold, kuna vitu ambavyo wamemiliki, kuna jamii yao, watu wazima, watu wadogo, wanasafiri. Safari inataka kwenda, wanataka kupitia kwa wilderness. Alisema kwamba aliaibika kurudi tena kwa mfalme kumwambia anahitaji walinzi, na huko alimwambia mkono ya Mwenyezi Mungu yuko juu ya wale wanaomcha. Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba walitafuta njia, wakaingia kwa maombi ya kufunga kuinua damu mioyo yao. Sasa wanatoka, wamefika siku. Unajua mahali popote pesa iko, shetani anajua herufi yake. Ni kama mtu akienda akimwaga kinyesi pale, automatically enzi za uvuna zitasanyika pale. Kanisa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa amesema damu wake kwa imani ya kwamba licha kwamba amebeba silvers and gold, hakuna adui ambapo itakuwa juu ataandamana nao. Bwana asifiwe. Haleluya. Na akasema kwamba mkono wa hodari wa Jehova ilikuwa juu yetu mpaka tukafika wapi? Yerusalemu. Alifungua moyo wake kwa imani, aliangaliwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati ambapo unataka kuandaa moyo wako ya imani, mambo ni tofauti. Mambo ni tofauti. Bwana asifiwe. Ukiona unataka kuja kwa mkutano kama hii na unalala tu mpaka ulali tu na kwa Mungu tunakuuliza mahali mayai iko na ukule mayai mpaka ukunywe mpaka uongeze na fruit mpaka uweke wewe unajua kwamba nje ya imani. Wakati una imani unatafuta moyo wako, unakuwa mtu wa kwanza hapa. Mtu wa kwanza hapa. Unakuwa mtu wa kwanza hapa. Wakati umechoka na shida yako, weka hiyo pesa ni kwamba yani Mungu wangu atadhiakiwa. Mungu astahili utadhiakiwa. Mungu atadhiakiwa. Mungu hautaonekana. Haleluya. Kanisa Bwana asifiwe. Mordekai akamwambia Esther mambo mengi, lakini akamwambia mahali huko wewe sasa sio wakati wa kunyamaza kabisa. Do something. Esther akamwambia akasema kwamba how can I prepare my heart to faith? How can I prepare my heart to faith? Esther akasema kwamba nenda mwambie Mordekai nimesikia nini. Haleluya. Mwambie mimi na nyumba yangu tunaingia kwa maombi. Hatutakula kitu wala kukunywa kitu usiku na mchana. Na tena tutajipaka jivu na tutavaa gunia. Na nyinyi pia mfanye hivyo. Na baada ya kufanya hivyo, mimi baada ya kuandaa moyo wangu kwa imani, huyu mfalme ambapo ni bwana yangu, ambapo ninamuona tu kama bwana, lakini mambo za ufalme ikifika, hakuna bwana tena. Haleluya. Usikie kwamba mfalme alikuwa kudenge kwa Esther na kutoa koti yake na mavazi yake na hiyo fimbo yake anaweka tu hapo. Fimbo ya mfalme, hiyo fimbo yake ndiyo ambapo akikunyoroshea unauawa. Fimbo hii ilikuwa kilala kwa Esther. Kanisa Bwana asifiwe. Hiyo kichwa hiyo mfalme ambapo ilikuwa kiua watu, ilikuwa kingorota na Esther anasema kwamba huyu ndio mfalme huyu. Ndio huyu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati akuka ufalme wake, King Ahasuero akuka ufalme wake,